Joshua Haruni Zayumba, si ndio? Yes, huyu ndio founder mwenyewe wa Nifuate Foundation, lakini pia ndiye mwenyekiti, na niko na Yovenali So unaona ni hela ndogo, lakini target ili tupate watu wengi ambao wanafanya vitu hivi, na hizi zinatumika katika uendeshaji wa taasisi. Lakini pana volunteer member. Volunteer member ni wale, ni mtu yoyote, hata wewe unaweza kuwa volunteer leo member ukaingia kwenye nani ya Nifuate na mitandao ya Nifuate Foundation, ukaona project unazozifanya, ukasema mimi nipo tayari kusupport kampeni hii. So katika volunteer member kuna charity tunazozifanya, pana movement tunazozifanya zaidi ya kusaidia jamii yetu. So wewe unaguswa kwa bwana, mimi nataka nisaidie kampeni ya Nivushe kuvusha wanafunzi wenye changamoto za ada. Mimi nataka nisaidie kampeni ya kuempower mwanamke. Mimi nataka nisaidie kampeni ya kijana mbunifu. Mimi nataka nisaidie kampeni ya mama shusha kapu lako kampeni. So unaangalia kampeni hii, kwa pana kampeni hii, kama sasa hivi tuna kampeni ya kusaidia watoto yatima ambao wako Bagamoyo Tanga, Bagamoyo na mkoa wa Pwani. So inafanyika mwezi wa 5 katikati hapo. Okay. So hii ndio kitu ambacho tunachokifanya. Tunaamini katika umoja. Ndio taasisi yetu, tunaamini katika mambo makuu matatu. Tuna U3, utu, upendo na ushirikiano. Okay. Kwa watu wakiwa katika hali ya upendo, wakawa na umoja, umeona, wanaweza wakafanya vitu vikubwa zaidi. Na tuna slogan yetu ambayo zipo kwenye t-shirt.
tunasema proactive reactive youth. Tunatafuta kijana ambao ni mbunifu, lakini sio mbunifu tu, anafanya ubunifu wake kwa njia ya vitendo. Okay. So nje ya kufanya ujanja tuweze kuigusa Tanzania kiupana zaidi. Okay. Kama mwananifuate kweli ambaye yuko na U3 akawa ndani yake yupo na hali ya kusaidia, hata akimaliza professional ya udaktari akienda kijijini ataisaidia jamii yake, atakwenda kujitolea. Kwa sababu moja ya kazi kubwa ya taasisi ni kuwafundisha vijana kujitolea kwanza kabla hawajapata wanachotaka kukipata. Okay. So ndo malengo makubwa, kuwa tuwafundishe wa vijana wa Kitanzania hali ya uzalendo, kuwa tuanze kujitoa kwa kidogo, tuanze kujitoa kwa hiyo kidogo tulichopata ili tuweze kupata kikubwa. Sawa sawa. Hayo ni malengo ya kwanza ya taasisi. Lakini malengo makubwa ya pili ya taasisi, sasa tunataka tupanue mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kusaidia nje ya Tanzania. Sasa tuende nje. Tunataka tupate mabalozi. Tushapata balozi Kenya, tulikuwa tuna balozi member wanifuate Kenya, lakini tunataka tupate mabalozi katika Afrika, member wanifuate Afrika. Tuangalia moja ya dhima ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa ni kuunganisha watu wa Afrika tuwe kitu kimoja. So moja pia malengo ya Nifuate Foundation, ndio nasema watu watufuate, ni kuunganisha wa Afrika tuwe kitu kimoja. So moja malengo ni kupata balozi katika kila nchi ya Afrika ambao watazungumza masuala ya upendo, utu na kushirikiana. Okay. So mwezi uliopita nilikutana na kijana kutoka Kenya ambaye ni raia wa Somalia, na moja ya lengo kubwa ni kujenga kisima cha maji nchini Somalia, kuonyesha bwana sisi kama Watanzania tunaweza tukafanya kitu hiki. So tunaomba support ya wadau, na tutaweza mwakani tukaanza hizo programu ya kujenga kisima cha maji nchini Somalia, kuonyesha kuwa sisi wa Afrika ni wamoja. Sawa sawa. So na lengo ni kuwa tuwe na balozi Sudani, tuwe na balozi Nigeria, tuwe na balozi South Africa wanifuate, ambao tutazungumza kuhusu umoja. Sawa sawa. Vitabu vya dini vinasema kuwa wazee wataona ndoto, lakini sisi vijana tutaona maono. So sisi vijana ndio tumebeba maono ya taifa, maono ya Afrika. Tukiwa tunazungumza positive kama vijana ambao tuna proactive reactive, tunaweza tukaweza impact kubwa kwenye jamii yetu ya Afrika. Ukiangalia ambao wanaongoza taasisi ni vijana wadogo kabisa. Ukiangalia age ya hata mkurugenzi wa Nifuate ni aitwa Nelali Solanki Parish, ni makamu wa rais wa chuo cha UDSM. Viongozi wote ni age kuanzia miaka 20 waje kwenda miaka 30, na tunaweka watu wa age ili waanze kutumika katika nafasi za uongozi katika kugusa jamii yao. Jana ilikuwa ni siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Wakati rais wakati unapona muungano huko, rais alikuwa miaka 41 tu. So unaona kabisa sisi vijana tulivyokuwa tuna nafasi kubwa katika kukuza talanta na vitu vilivyokuwa navyo katika jamii yetu, na kwa kila jamii yetu vilivyokuwa nayo. Changamoto kubwa ya Waafrika na vijana wa Afrika ni kuogopa mapungufu na changamoto tunazozipata. Lakini sisi kama vijana tumepitia vyuo tofauti, tunaona kuwa changamoto ni fursa. So tunavyoona changamoto za jamii yetu tunaona kama ni fursa. So tutumie hizo fursa katika kuigusa jamii yetu. Kabisa. Na jamii yetu inatutegemea. So mimi naamini kuwa
Juvenali akienda kwao kwa mtaa wao anategemewa kama msomi kuleta impact kwenye jamii. So malengo makubwa ni haya, kupata vijana wenye platform pamoja karibu 10,000 na lakini pia zaidi ni kuweza kugusa katika upana Tanzania na nje ya Tanzania kabisa mnaziishi. Asante sana. Mantiki yoyote ile. Sasa Nifuate Foundation tunawatoaje hawa ambao wanakuwa na akili mgando, ni msomi, yuko chuo na kamaliza vizuri, kama ni degree yake, kama ni masters, lakini akili yake bado ni kama vile mtu ambaye hajapita chuo, unajua. Kwa hiyo tunawachukuaje kuweza kuwaonesha kwamba huku tunayo nafasi, tunazo fursa za kuweza kushirikiana kwa pamoja, kutoka huko ambako upo na mawazo uko nayo, lakini tunataka elimu yako itumie sasa kwa manufaa ya watu wengine. Asante. Kwanza Nifuate Foundation mbali na kugusa jamii au mbali na kusaidia jamii, kwanza iko pale kwa ajili ya kujisaidia yenyewe. Wanasema charity begin at home, kwamba sisi wanachama wa Nifuate kwanza tunajiangalia sisi wenyewe, sisi kama member katika vyuo tofauti tofauti, na lengo kubwa la kujiangalia sisi wenyewe ni kutengeneza platform ambayo itatoa exposure na opportunity kwa ajili yetu sisi wanachama wa Nifuate Foundation. Kwa hiyo tunajaribu kuunganisha vijana wasomi wa Kitanzania kadiri ya vyuo na vyuo vikuu ambavyo vipo nchini kwetu. Kuanzia katika ngazi ya chuo tunakuwa nao, tunaeleweshana, tunasaidiana katika miradi tofauti tofauti ambayo tunaiendesha. Lakini mbali na kugusa miradi, tunajigusa sisi wenyewe katika kutoa platform, kutoa majukwaa mbalimbali ambayo yanaweza kuwagusa. Mfano mzuri, miongoni mwa project ambazo zinaendeshwa na taasisi ya Nifuate Foundation, kuna project moja inaitwa Kijana Mbunifu. Kijana Mbunifu hii ni project mahususi ambayo inaenda kumgusa member ambaye ni mwanachama wa Nifuate Foundation, ambaye yeye ni kijana ambaye ni msomi, sasa yupo katika chuo fulani. Project hii inadili kutafuta vijana tofauti tofauti wenye talanta au karama tofauti tofauti, kuwatengenezea platform moja na kuwapa jukwaa ambalo wao wataweza kutengeneza bunifu zao na kuja kuzionyesha katika jamii. Hatuishii hapo tu. Baada ya kuwapata wale ambao wanabuni vitu tofauti tofauti au wana karama tofauti tofauti katika engo tofauti tofauti,
tunawapa nafasi, tunawapa opportunity ya kwenda kuonyesha talanta zao katika jamii, lakini tunawachagua wale the best 10 katika shindano hilo au katika project hiyo. Tunawasaidia kuwatafutia wafadhili, tunawapa mitaji kutoka katika mfuko wa Nifuate Foundation. Kwa hiyo unaona sasa yule kijana ambaye still yeye yuko chuo, pengine anafanya masters, pengine anafanya diploma au anafanya bachelor, akiwa na bunifu fulani, yeye inakuwa ni nafasi sasa kuionyesha katika jamii, lakini pia inakuwa ni nafasi yake yeye kupata mtaji, lakini pia kupata wadhamini na wafadhili tofauti tofauti. Hasa wanafunzi wa vyuo tofauti vilivyopo Dodoma. Okay. Tuna Dodoma kuna chuo kikuu cha UDOM, lakini pia kuna chuo cha CBE, lakini pia kuna chuo cha mipango, kuna chuo cha EFM na vyuo tofauti ambavyo vipo katika mkoa wa Dodoma au jiji la Dodoma. Sasa lengo la kuja Dodoma ni kuweza kupanua wigo wa Nifuate Foundation. Nifuate Foundation tunataka ifike almost katika mikoa yote au majiji yote ya nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo hatutaishia hapa, tutaenda katika vyuo tofauti kwa lengo la kuhakikisha kuwa Nifuate Foundation inafahamika. Lakini pia tunaamini chaguo letu ni zuri kufika hapa CFM Radio, kwa kuwa hii ni radio pendwa na ambayo ina wasikilizaji wengi. Kwa hiyo hata wale wanachama au wanafunzi waliopo katika vyuo tofauti hapa Dodoma, katika nafasi hii na nafikiri wanasikiliza na wametegea sikio, hata vizuri taarifa zinawapata. Kwa hiyo ni nafasi sasa kwao na ni nafasi kwetu sisi kuhakikisha kuwa kupitia daraja hili la CFM Dodoma tunajaribu kuwafikia au kufikia vyuo vya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo safi sana. Asante. Ndio niongezea hapo. Jana tulikuwa kuna tuzo inaitwa Tanzania Leadership Youth Award inaitwa Tuka. Ilitolewa na Smart Visions, na hiyo ndio sababu kubwa ambayo tulikopo chuo cha mipango pale, na tulipata fursa ya kuelezea kuhusu Nifuate Foundations, na hawa ni partner wetu, na hawa walikuwa wanatoa tozo kwa wanavyuo ambao wako Dodoma. Nitoe rai kwa vijana wa Dodoma, kwanza ni kushiriki katika hivi vitu, kwa sababu unapata platform, tunajuana zaidi na kuonyesha kitu chokuwa nacho. So kwa mwakani hawa wataweza kuwa partner wetu katika kufanya kazi, kwa sababu kuna vitu tunashare, especially kwenye issue ya kijana mbunifu. Sisi tunafanya kijana mbunifu, wao wana enhance vijana kwenye upande wa uongozi na talent. Sasa kuna sehemu tunashare, so tuna yote ambaye anapenda kuguswa katika kusaidia watu. So tutatoa namba zetu za simu. So mtu tafute ambao unatamani kuwa sehemu, kwa sababu wewe ndio utakuwa balozi wetu sasa katika iko chuo chako, ili hata tukisema tunaandika barua katika chuo husika kufungua klabu, watu wawepo. Pana CBE, pana chuo cha mipango, pana UDOM chuo kikubwa na vyo vingine zaidi, kwa sababu lengo ni kugusa jamii yetu, na jamii yetu inapitia changamoto nyingi sana. So ili kugusa jamii yetu lazima vijana tuanze ku take action ya kwanza, lakini nje ya vijana pia wazazi mnaotusikiliza muwe sehemu ya kutusupport. Hapa mkurugenzi wa maandiko anasema wafadhili, lakini mimi nawaambia wa Afrika na si wa Tanzania, sisi wenyewe ni wafadhili wa maisha yetu. Katika maisha mtu yote ukijifinya, wewe mwenyewe ndio unasikia maumivu. Kabla tujategemea watu wengine kusupport, sisi wazazi tuanze kusupport vijana wetu ambao wanafanya hizi project. Si Nifuate tu, pana taasisi nyingi za vijana, tunahitaji support kutoka kwenu. Tu support vitu ambavyo vina impact kwa ajili ya kizazi cha kwetu na kizazi kinachokuja kabisa.
So hii ndo la yangu kwa wazazi, kwa vijana wengi wanaofanya hizi project wengi ni watu wanategemea wazazi. So wazazi msipo support hawezi kufanya hivi vitu kabisa. So it better kama mzazi unasikiliza, waambie kwa bwana, kwa nini kijana wangu sijiunge katika hii project, kwa sababu nao ni fursa ya kuifikia kesho yao. Hakika. Kwa uchache tu na dakika moja angalau kwenye maelezo yenu, vijana tuweze kuigusa Tanzania kiupana zaidi. Okay. Kama mwananifuate kweli ambaye yuko na U3 akawa ndani yake yupo na hali ya kusaidia, hata akimaliza professional ya udaktari akienda kijijini ataisaidia jamii yake, atakwenda kujitolea. Kwa sababu moja ya kazi kubwa ya taasisi ni kuwafundisha vijana kujitolea kwanza kabla hawajapata wanachotaka kukipata. Okay. So ndo malengo makubwa, kuwa tuwafundishe wa vijana wa Kitanzania hali ya uzalendo, kuwa tuanze kujitoa kwa kidogo, tuanze kujitoa kwa hiyo kidogo tulichopata ili tuweze kupata kikubwa. Sawa sawa. Ni malengo ya kwanza ya taasisi. Lakini malengo makubwa ya pili ya taasisi, sasa tunataka tupanue mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kusaidia nje ya Tanzania. Sasa tuende nje. Tunataka tupate mabalozi. Tushapata balozi Kenya, tulikuwa tuna balozi member wanifuate Kenya, lakini tunataka tupate mabalozi katika Afrika, member wanifuate Afrika. Tuangalia moja ya dhima ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilikuwa ni kuunganisha watu wa Afrika tuwe kitu kimoja. So moja pia malengo ya Nifuate Foundation, ndio nasema watu watufuate, ni kuunganisha wa Afrika tuwe kitu kimoja. So moja malengo ni kupata balozi katika kila nchi ya Afrika ambao watazungumza masuala ya upendo, utu na kushirikiana. Okay. So mwezi uliopita nilikutana na kijana kutoka Kenya ambaye ni raia wa Somalia, na moja ya lengo kubwa ni kujenga kisima cha maji nchini Somalia, kuonyesha bwana sisi kama Watanzania tunaweza tukafanya kitu hiki. So tunaomba support ya wadau, na tutaweza mwakani tukaanza hizo programu ya kujenga kisima cha maji nchini Somalia, kuonyesha kuwa sisi wa Afrika ni wamoja. Sawa sawa. So na lengo ni kuwa tuwe na balozi Sudani, tuwe na balozi Nigeria, tuwe na balozi South Africa wanifuate, ambao tutazungumza kuhusu umoja. Sawa sawa. Vitabu vya dini vinasema kuwa wazee wataona ndoto, lakini sisi vijana tutaona maono. So sisi vijana ndio tumebeba maono ya taifa, maono ya Afrika. Tukiwa tunazungumza positive kama vijana ambao tuna proactive reactive, tunaweza tukaweza impact kubwa kwenye jamii yetu ya Afrika. Ukiangalia ambao wanaongoza taasisi ni vijana wadogo kabisa. Ukiangalia age ya hata mkurugenzi wa Nifuate ni aitwa Nelali Solanki Parish, ni makamu wa rais wa chuo cha UDSM. Viongozi wote ni age kuanzia miaka 20 waje kwenda miaka 30, na tunaweka watu wa age hii ili waanze kutumika katika nafasi za uongozi katika kugusa jamii yao. Jana ilikuwa ni siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Wakati rais wakati unapona muungano huko, rais alikuwa miaka 41 tu. So unaona kabisa sisi vijana tulivyokuwa tuna nafasi kubwa katika kukuza talanta na vitu vilivyokuwa navyo katika jamii yetu, na kwa kila jamii yetu vilivyokuwa nayo. Changamoto kubwa ya Waafrika na vijana wa Afrika ni kuogopa mapungufu na changamoto tunazozipata. Lakini sisi kama vijana tumepitia vyuo tofauti, tunaona kuwa changamoto ni fursa. So tunavyoona changamoto za jamii yetu tunaona kama ni fursa. So tutumie hizo fursa katika kuigusa jamii yetu. Kabisa. Na jamii yetu inatutegemea. So mimi naamini kuwa Juvenali akienda kwao kwa mtawao anategemewa kama msomi kuleta impact kwenye jamii. So malengo makubwa ni haya, kupata vijana wenye platform pamoja
karibu 10,000 na lakini pia zaidi ni kuweza kugusa katika upana Tanzania na nje ya Tanzania kabisa. Memba. Kwa hiyo bado tuna wanachama au members ambao tayari wameshahitimu katika vyuo tofauti na wanaendelea kuwa wanachama wanifuate. Safi sana. Sawa, kwa namba za simu ama kama una lolote la kuongezea ambalo tutajalizungumza na nataka na kanda ya kati pia waweze kulipata. Kwa upande wangu la mwisho la kuongezea ni kuwaasa au kutoa rai kwa vijana wenzangu kushiriki katika matendo ambayo yatawapa fursa au yatawapa nafasi ya wao kuwa bora leo na kuwa bora kesho. Wanashiriki vipi? Wanashiriki katika kujitoa katika jamii zao, wanashiriki kuwa wazalendo katika kuhakikisha wanashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukuza zile dhima za kitaifa na dhima za mikoa tofauti tofauti kwa ajili ya kufikia malengo ya Tanzania kwa ujumla. Sawa. Mwenyekiti, la yangu ni kuwa tunahitaji kila kijana atambue nafasi yake, kuwa yeye naye ana impact katika kusaidia jamii yake. Kabla tujaanza kulalamika kwa serikali na wadau wengine kutusupport, lakini pia tunaomba na wadau wengine watusupport vijana katika hizi movement tunazofanya, kwa sababu si rahisi kuzifanya. Lakini na namba ambayo ni ya kwangu ambayo ni 0715257848. Kipa namba ya mkurugenzi, maana pana mkurugenzi mtendaji ambayo ni 0788775579. Lakini unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni Fuate Foundation. Ukiona utaona kampeni zetu zote, programu ambazo ipo unaweza kutaka kujoin, kama ni Nivushe, kama ni blood donation hivyo. Lakini tunapokuja Dodoma naomba mtukaribishe, maana tutakuja kwa kishindo Dodoma. Kabisa, karibuni sana. Tutakuja kwa kishindo. Hii ni utangulizi, lakini naamini kuanzia mwakani, kuanzia semester ya mwezi wa 10 tutaanza kuja nani. Lakini niongezee kwa nini unasema kuwa ukimaliza chuo unakuwa member. Faida ya kuwa mwananifuate, unakuwa member ukiwa mwanachuo na ukiwa nje ya chuo. Sawa sawa. Mimi sio mwanachuo lakini na support project za nifuate na ni kiongozi bado nifuate. So unakuwa kiongozi maisha yako yote wa nifuate. So sisi ni wazee wajao, huko mbele tutakuwa tuna vijana wengi ambao ni wananifuata kama sisi ambao tumewatengeneza. Hakika. Irudie namba ya simu hiyo. So namba ni 0715257848 na namba ya mkurugenzi ni 0788875579. Okay.